Today the government is saying basic education requires CECDE, basic education and is free. Mtoto anarudi nyumbani kwa sababu ya 12,000. Na ukichunguza vizuri wenye ana supply mahindi na bali ni mwalimu mwenyewe. Gunia moja ya mahindi 8,000. Maharagwe 18,000. Wanafanya biashara. But swali ni hili, nani huyu ambaye anakuambia mwalimu kwamba hakuna policy ya kusema kwamba mtoto wa Yesu lazima kwenda kwa shule? Sasa kweli hiyo mambo ya kumanage to basic education kwa free the policy nasema. We need finance bill. It's not about the finance bill. Na wakati wale ambao wanapinga bill wanapinga mkata sema sasa vile mpinga CDF imetolewa, chakula ya watoto imetolewa, that's called black bill. Wasikuze CDF, wasikuze chakula ya watoto. Waende watafute maji mafuta ile watoto wengi watoe pesa hapo. Ile mambo wanaenda kwa ofisi watoe hapo. Ile vitu vingine wanakula kula mandazi kwa ofisi waondoe. Pesa itabaki mingi ya kufanya kazi kwenye hii bila kufinya watu. That's the most important thing. Na kama viongozi sisi, Mwenyezi Mungu amekupatia jukumu sahihi. Please, let us not forget where we come from. Miaka mitano hapana mingi. Na hii Kenya yetu hii, mimi am going with bitterness, because mimi najua mahali nimetoka. And I know where I'm going. Lakini wakati najua wananchi pia tunataka mahali mnafanya wanasiasa wanakuwa wakubwa sana. Mtu anatembea kama anatembea kwa upepo. Very important person. Kuja hapa nyinyi wote mnasimama na mabaya yuko kutoka kwa kina nini na nini. Kajamba kana kitu kwa sababu atakuwa na uhuni sana. Sasa akienda kula anafanya bila anataka. Anataka bila anataka. Alafu ikuja baada ya miaka 5 anakuja na 50 shillings. Sisi wote tunapata shilingi 50. We are selling our future, the future of our children and our grandchildren for something unseen. We don't question the leadership. Tukukubali president na kuja mnameza tu. Hii mnakimbuta kama mnameza tu.